hii flyover iko sawa wazee. Ah, ni carpet imewekwa. Imewekwa carpet. Man, sandpaper sijui. Ani mara daima anyway. Nafuka flyover. Hii flyover si imewekwa ni ya green. Pita hii side. Tuone vizuri. Babalao. Flyover inafuka hapa Mombasa Road mara daima. Kuna mall azen. Mombasa Road mara daima. Kenya saa hii iko sawa. Tafikiri ni Ulaya. Wale baba. Sorry, wacha nipite hii side. Shika. Hadi kumewekwa fence ndo usienda kwa barabara. Kama umeamua kupita side ya ndani ni ndani. Kuna mall hapa ni inaitwa Daimara. Acha tupite pite hivi tuione kidogo. Kama huku kuna pamba. Watoto wanacheza.
Yes, baba. Niaje. Hey, bless you na kwamba wase. Ina nice. Na nichukue video ya YouTube. Na yaka YouTube. Hey, bless me, nzuri. Kitambo ikuanga hivyo. Stalls nzuri nzuri, wacha tuenda hivi tuone. Next time tutaingia huko ndani tuone kukoja. Naona kume nice. Stalls nzuri nzuri. Petrol station ya Rupees. Hii place ni nzuri jo. Ime nice. Excuse kidogo nipite. Excuse. Sorry. Excuse madam.
expressway exit ya Eastern Pipers inaishia hapa. Sasa hapa ndo una exit ukiwa kama uko kwa expressway, uko katikati, hiyo leni ya katikati. Ukifika hapa ndo una exit, na ile iko mbele ni entrance nafikiri, kwa wale wenye wanaingia. Hapa ni Mombasa Road ya Rong Imara Daima. Kampuni ya kutengeneza ni kwa nyuma, kuna makampuni kadhaa. Philips Business Park, hiyo ndio exit ya expressway Eastern Pipers. Ile huko mbele ni entrance yake. Hapa ni Mombasa. Panda hiyo expressway nione vile inakuwa, but one of these days nitawapeleka ride huko tuone hali inavyokuwa. Hii ndio entrance ya expressway ya Eastern Pipers hapa, kutoka almost near Cabanas. Ukiingia unaingia unalipa hapo kwa hizo nini zao. Natoka. Na hii ni doshi. Doshi, ile chuma ya doshi. Watu wanasemanga wanapenda chuma ya doshi. Ndio hiyo kampuni ya doshi ya kutengeneza hiyo chuma. Chuma si chuma kama si doshi. Lakini watu wengine wanachukulianga hiyo doshi kitu ingine. Doshi mazee, ndio hiyo doshi sasa. Kampuni yao. Watu kwa Rong Mombasa Road. Tembea pole pole. Ni jioni Sunday lakini nao. Hizo ni sotol za kulipia ukiingia expressway. So tunapiga maraundi kidogo, tujifahamishe kidogo mambo mawili matatu. Doshi chuma, si chuma kama si doshi. Hiyo doshi yenu hiyo. Ndio hiyo. Entrance yao ndio hii. Ita hapa Mombasa Road. Alafu hiyo ni area around Cabanas. City Cabanas. Mombasa Road. Kangunda Road, Thika Road, Otari. Yuko mbele. Sasa hapa tuko Cabanas, kumbuka. Kwa area ya Cabanas. Umeanza kuingia ingia giza. Tabidi hapa nipande airpass yangu ndio niweze kuenda, kwa sababu hapa katikati hakuna manyumba between hapa hii kampuni ya Schneider na Cabanas, huko mbele Sky Mall.
So naitwa sijui sky more ama nini, itabidi nipande bike hapa kwa sababu nisiche nikanyongwa hapa. Kuna kuanga na tu vijana wanaweza kunyonga hapa. Itabidi kwanza nikatishe video hapa nipande airpass yangu. Tunashirikiana hivyo hivyo na hiyo airpass fanya maneno hapa. Itabidi kwanza nipande, halafu taanza kuchukua video huko mbele. See you on another video. If you like my videos, subscribe, like, support my content. Bado ndo naanzaanza na jaribu tu, lakini tutafika. So like, share, comment. Don't forget to subscribe. Thank you.